Kutoka barua kwa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 22. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Leo ni siku ambayo tunaikumbuka rehema na upendo wa Yesu Kristu katika maisha yetu, kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake. Pia tunasherekea Mtakatifu Antonio wa Padua. Ikiwa sisi kweli tunamwiga Kristu, ni lazima tuishi kama wafuasi wake. Watu wamechoka kwa maneno matupu bila matendo, kwani imani bila matendo imekufa. Roho Mtakatifu anatuwezesha kusema kwa lugha ya unyenyekevu, umaskini, uvumilivu na utii. Tunahitaji msaada wake na uwepo wake kila wakati. Hatuwezi kutenda wema bila yeye. Tusizike Ukristo wetu katika shughuli zetu za kila siku. Tumvae Kristo kila mahali na wakati wowote. Tunapaswa tujiulize kila wakati, je, ninauishi aje Ukristo wangu? Ninaendelea kukua katika Ukristo wangu au nadidimia tu? Matendo yake yawe ya kuwaleta wengi kwa Kristo, si kuwatupa mbali naye. Yaendane na matendo yetu na yale tunayoamini. Tusimfanye Yesu Kristo muongo. Tusiwe wa kusema tofauti, twafikiri lingine na kutenda tofauti kabisa. Tumpe Yesu Kristo nafasi ndani mwetu, atutakase, atufunze kuishi maandiko yake, ili tusiwe tena fugufugu katika Ukristo wetu. Tuanze leo, tusisubiri kesho au kesho kutwa. Asanteni, Mungu awabariki.